Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya Jollof Spaghetti ambayo ni recipe kutoka Nigeria. Ni tamu sana na rahisi kutengeneza. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama ni mpya katika channel yangu, please usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Like hii video na channel zako ili wapeze kufaidika. Mwanzo niko na nyama steak ambayo nimekatakata nyembamba kilo 1 kasorobo. Nimeweka kijiko kimoja kidogo kitunguu saumu ya unga, nusu kijiko kidogo tangawizi ya unga, robo kijiko kidogo iliki ya unga na robo kijiko kidogo mdalasini ya unga, kijiko kimoja kidogo garam masala, nusu kijiko kidogo pilipili manga ya unga na kijiko kimoja kidogo soy sauce. Na nitachanganya kila kitu vizuri. Kisha ninaweka chumvi kiasi, nilisahau kuweka mwanzo, na ninachanganya na hakikisha kuwa spices na chumvi imefika kila pande ya nyama. Kisha ninafunika na nitaacha imarinate kama saa moja. Chukua blender, weka tomato gram 600. Ongeza carrot moja ya size ya medium ambayo umekatakata. Kitunguu saumu 2 na maji nusu kikombe. Funika blender yako na blend mpaka iwe smooth na uweke kando. Kwenye sufuria weka mafuta kikombe kimoja kasorobo. Wacha ipate moto. Ikishapata moto weka nyama yako, na baada ya kuweka nyama koroga paka nyama yako ibadilike kala. Ikishabadilika kala itatoa maji kama hivi unavyoona. Hazitoweka maji, hii maji ndio itafanya nyama yetu iive. Nitapika kama dakika 5, na baada ya dakika 5 nitaikoroga kidogo, alafu nitawacha paka maji yote ikauke na tubaki na mafuta peke yake. Maji ikishakauka utakoroga paka nyama yako ibadilike kala, iwe kama kala unayoona kwenye video. Nyama yako inatakikana iwe kala kama hii. Kisha naweka pilipili boga nyekundu, manjano na kijani ambazo pia nimezikatakata nyembamba kama unavyoona kwenye video. Nitapika mpaka iive tu nusu, sitaki iive yote. Ikishaiva nusu utatoa kwenye mafuta, utatoa nyama na pilipili boga zote. Baada ya kutoa nyama yako kwenye hiyo mafuta, weka vitunguu maji 2 ulivyokatakata. Na kama hutaki kutumia hiyo mafuta, waweza ukabadilisha mafuta. Mimi nitatumia hiyo mafuta na nitapika vitunguu maji vangu mpaka vianze kubadilika kala. Kisha nitaweka vijiko 3 vikubwa tomato paste na nitachanganya vizuri.
Tapika kama sekunde kama 30. Alafu nitaweka tomato zangu nilizo blend. Na nitachanganya vizuri. Kisha nitaweka chumvi kiasi. Na nitachanganya tena vizuri. Alafu nitafinika na nitawacha ipikike mpaka iwe nzito. Kama mnavyoona sasa imepikika, imeanza kuwa nzito. Nitaweka spices zangu ambazo ni paprika vijiko viwili vidogo, nusu kijiko kidogo pilipili manga ya unga, kijiko kimoja kidogo coriander powder, kijiko kimoja na robo kidogo mixed spices ama curry powder, na utachanganya kila kitu vizuri. Baada ya kuchanganya, funika na upike mpaka mafuta iseparate na tomato yako. Na kama mnavyoona sasa mafuta imekuja juu na sauce yetu ya spaghetti iko tayari. Nitatoa kwenye moto na nitaweka sufuria kubwa. Kwenye hiyo sufuria kubwa nitaweka nusu ya sauce yetu. Alafu nitaweka spaghetti ambayo nimeipika kama dakika 8 na nimeichemsha kwa maji na chumvi kuipatia taste. Alafu nimeweka na nyama yangu na pilipili boga zangu, nachanganya vizuri. Kisha naweka sauce yangu iliyobakia na nachanganya tena vizuri. Baada ya kuchanganya, funika na uwache ipikike kwenye moto mdogo kama dakika 5, na spaghetti yako ama jollof spaghetti yako iko tayari. Kama mnavyoona inaonekana tamu sana, na pia haichukui wakati kutengeneza, ni rahisi sana. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Please ukijaribu nitumie picha kwa Instagram yangu Mapishi Rahisi, na kama bado hujanifollow Instagram yangu ni Mapishi Rahisi, please nenda ukanifollow. Pia subscribe, like na comment. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.